yaani naamka tu asubuhi nikiangalia manguu ya mtoto yangu na lia <gulia> <gulia> sa tarehe 4 saturday au wakakutana wakakutana sesoi wakaingia msitu mi mwenyewe niliokopa sikuenda sikuenda nikakatu nyumbani sasa watu more than 300 waliingia msitu maajabu tu waliona kama kuna kitu imechomwa kwa msitu sasa wakashanga nani anaa anaweza ingia hii msitu msitu hivi na chumi na akuna makamtu anaweza choma nyoka kwa hii msitu wakaangalia kuangalia wakaona mi, nini mifupa sasa waka wakakua sasa na wasiwasi ni nini inaweza kuwa imeendelea hapa waka wakaangalia angalia, angalia kitu Waka, wakajua sasa kuna kitu inaendelea hapa wakaona mifupa wakaona kitu kama kichwa ya mtoto wakaona kichwa ya mtoto na mikono ya mtoto mifupa ya mkono a sasa watu tu wakasema ju, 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 nani bibe wa brother yake alisema ameingia hapo sasa wakajua tu ameenda kufanya hiyo kitu Eh, kulingana na mimi file nimefikiria mtoto ayuko ni yani mtu awesi ni file aliambia alete kotini akakata file kabartoja kamwambia usiasi akamwambia amlete mtoto akakata sasa mm. nikashindwa mtu enda kulala sel wiki moja kama mtoto akwa life. eh sasa ni, nilikuwa nambikia tu simu kila siku nikimuuliza mtoto wako aje ikafika time ikafikakanaambia unafikiria huyu mtoto wako anaweza nisuia ni, loya hapo sasa nikakuwa na wasiwasi nikasema sasa mtoto wangu anaweza anaweza nini anaza suia mtu aje aoe loya kama nataka oeloya tu mtoto yangu nikamwambia hapana mi mwenyewe nitangangana na mtoto yangu mi nitangangana na mtoto n nikaenda jioni tukwetu ni mbali hakuna gari napita mi nikarudi nikaenda nika Usiku nikambikia nikamwambia mtoto aje akaniambia akopoa amelala vizuri sasa ku, kufikia hiyo asubuhi sasa nikambikia simu asubuhi ilikuwa saa mbili nika alex nikamwambia mtoto aje akaniambia mtoto amelala vizuri salama amekunywa jae lakini mtoto nimembelekea sista mwenye ako nairobi hapo sasa nikakuwa na wasiwasi nikamwambia unapelekaje mtoto nairobi sasa bila kuniambia nikakuwa na wasiwasi apo sasa nika, nik, yani, nikafikiria sasa y yani anaweza pelekeaje sist ke nairobi na mimi niko sasa nikakuwa na pipi wa wake Douglas pipi wake akaniambia Alex baba precious amepeleka mtoto na amepeleka wanawa na amepeleka njia ya msituni kuteremkia kwao. Ah hapo ni, sasa nikakuwa na wasiwasi zaidi. -wasi, Nikasema naweza ingia aje msituni na mtoto yangu. Sasa ah nikambikia tena Alex akaniambia uko na wasiwasi gani? Mtoto ako safe. Nimempelekea sister yangu. Ah nikamwambia hapana siwezi kubaliana na wewe. Sister yake akaniambia

tukarudi tukarudi nyumbani tukaambia turudi tarehe tisa tarehe tisa tukaenda tuka kotini kufika alex akukuja aku akakuwa mteja akakuwa mteja akafunga simu yake sasa nikamwelezea nikamwelezea famili yangu si, si na nalala usijaona si mtoto wangu nini mwesi moja nikashindwa sasa nitakaje nikamwelezea babangu mi nitafanya nini community wakakutana hiyo waka kitu chief akaongea na, chief waka, waka na s wakaweka wakuja wa, watafute hiyo msitu huyu bibi wa bratha yake alikuwa amesema aliingia hapo mimi mwenyewe nilienda huku tulishanga kufika mto kabisa ndani ya mto

kuna mawe hapo sasa hiyo nguo ilimshikilia ili, ili mwenyewe mimi minamchuo mina mtoto naminacho manguo zake mimi niliona kabisa niyake ni hmm. so wakati to twaliwajhilia kule si tukuwa ile huruma ya binadamu tukawanainji tukasema kama serikali wameshindwa kubwatilia gezi wacha si tukio wanainji tuende tujaribu tutapote

bb na hata skal kidogo tuliona kunao skal au kaenda nazo Aniseme kwamba hii tukio ambalo lilifanyika ni chambo la kustusha la kutamausha la kuangaisha na lakustachapisha kwamba mtoto mdogo wa umri wa miaka miwili amefanyiwa kitendo la unyama vichui kwamba labda mwenyewe ameichoma ameichinja na akachoma niseme kwamba ni kitendo cha hayawani ambalo alijaa ifanyika eneo hile tumeshangaa kama wananchi kwamba huyu mama amefuatilia hii gesi kwa muda mrefu hata mi nikiwa nimefuatilia kwa ukaribu sana gesi hile eh kwa muda mrefu nilifuatilia tangu ilipotukia na hivyo kwamba tumeelezwa vile imefanyika hata nami nilikuwa miongoni mwa wale ambao walifuatilia kesi hii niseme kwamba chamba mbalo lilifanyika ni kwamba huyo alex ametumia mbinu ya kutanganya ametanganya kutoka familia marafiki idara sote sa serikali kutoka chief cs ocpt mpaka chat mwenyewe kwamba anaambia mtoto yuko nairobi naako kwa mgono ya rafiki yake ambaye pia tukifuatilia hata familia yake awachui ni nani huyo mwenye aliwaachia tumepata mapaki samweli sa huyo mtoto amechomwa beyond recognition lakini kuna upande samweli spato sinaonekana ante crime scene inaonekana fisure kwa hivyo serikali tunawaomba kwamba chambo ile sila uchukuliwa kwa uraisi tunawaomba mchukulie chambo ili kwa usito ili tupate haki ya huyu mtoto